Sasa kuna kanuni nasema 20-40-60. Kanuni nasema hivi. Makula yangu meanguka kufundishia. Nasema mtu yeyote akifikisha miaka kuanzia 20 na kuendelea anakuwa haanzi kufanya kitu wala kufuatilia kitu chake au ndoto, kwa sababu anakuwa naogopa watu watasema nini. Na hii changamoto kubwa sana. Mtu anaogopa kufanya jambo lake kwa sababu anaangalia watu watasema nini. Lakini akifikisha mtu huyo miaka 40, anasema hivi, mimi nafanya tu. Wanichukie wasinichukie, waniangalie wasiniangalie, mimi nafanya tu, sioni aibu yoyote. Lakini mtu huyo huyo akifikisha miaka kwanza 60 na kuendelea, ataanza kujutia mambo ambayo hakufanya kuliko yale ambayo amefanya. Anasema ningejua nikifanya takriban nilipokuwa na miaka 20, lakini nilichelewa. Kwa sababu akiangalia wenzake walioanza nao, hatua ambao wanao ni kubwa sana. Sasa ujue kwamba dunia ina watu vichaa sana, kwa sababu mtu afanye kitu kwa sababu anaangalia watu wanasema. Naye kusema kwamba miaka 20 ijayo utajutia zaidi ya mambo ambayo hukufanya zaidi ya yale ambayo uliwahi kufanya. Ndio maana yake.